kutoa moyo wangu kono cha moyo yako kitokata. Pour my spirit before the Lord. Ni kwa sababu sina mtoto. Eli akamwambia miaka hiyo yote umekuwa ukija na una mtoto. Ona kega wase wanga ino kuimita. Na tawe kanoni mubosie. Na melo mapa mena mbindu. Kwa hata ziye inuka. Mwako ngibi nani tayiu kezi wanatana. Hallelujah. Yani unajua pwanda hii kipi na nishangaza. God had closed the womb. God had closed our womb. Sini kweli. Bado nimtafutie hiyo msali niwasomee wasioni kama ninaongea ya kwangu. God had closed our womb. Yaani na yeye alinye kula yake na yeye kana nake. Ah maneno ni Mungu na gabeli Mungu ite kana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kibingi ndio ile yeye kana ngoi na joke ndio ya bingu yeye ngai. Ono satani mwene na gebingwa. Na kitu cha bingu yeye ngai ngoi yeye mwene. Ndio ngina compare yeye ngi kana gebingwa. Bas. Verse 6 of that inasema this okay, and because the Lord had closed our womb, and because God had closed our womb, yani Mungu alikuwa amefunga tumbo yake, ndio maana anaenda kulia na kila mwaka anatoa dhabihu. Lakini Mungu amefunga tumbo, ni nani alifungua tumbo? Sio Mungu alifungua tumbo. Eli ndiye alifungua tumbo. Alimwambia ya kwamba kama ni hivyo enda nyumbani mwaka mwingine wakati kama huu. Mungu amefungua tumbo yake. Lakini Eli aliongea na Mungu ya kwamba umefunga tumbo. Lakini Eli akuomba. Dabo ya mzee huu, dabo ya. Amuienda. Ona dabo ya enda ya mbinguni bila. Hebu soma hapo. Soma hapo. Yaani wacha nikwambie hawa manabii mnawaona hapa. Hawa manabii mnawaona hapa akina Jen wako na kifunguo. Gaidi ubinga kendo na Maria mwa maige bingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa manabii mnawaona tu hapa. Wako na kifunguo ya maisha ya mtu hapa. Wako na kifunguo ya gari ya mtu mahali hapa. Wako na kifunguo ya duka ya mtu mahali hapa. Anahitaji kuongea tu neno hivi. Hata kama Mungu alikuwa amesema waitoeka gaya kadiri yake ya no watu wote. Yes. Verse 17. Eli answer, go in peace. Go in peace. And may the God of Israel grant you what you have asked. May the Lord of Israel. Hallelujah. Amen. Get it to me. May the Lord of Israel open your womb. Nani atumeama nena anahangai. Maka nena na angai inga hiyo na angai tukinzia challenge. Moze wa nikie bando. Ewa ni inga yanwane noma mine ya weo ni pyo. Ni moa aonde. Ni moa aonde. Gai ewa moze mtumia ya kaje inga zama. Nani mtambe ya zama. Na moko. Andoa wana wa mine ya weo ni. Pala waka aje na kitu yo magenda. Kwa uke zoi watuwa kaka andoa nukowa e. Gai ya mendoa. Aja andiwa enda amwende. Nini nakuga ndamezi yao? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akabadilisha agenda ni kwa sababu ya neno ya manabii. Maandiko yanasema ya kwamba the word of the prophetic words, the prophetic vision was rare. The reason why the prophetic word is rare in that is because we are despising the prophets. Kwambie hiyo madao kia Mablovet. Wewe ya Mablovet kuona ona TV inapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako manona kebu yenu mtunulo kamwito isiwe yote ila. Bwana Yesu ni kwa sababu ya mazoea. It is that always uko wea kamera na wewe ndete na nakeu. Lakini uwezo wa kamera ambao sisi hapo witi na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe ndete kamera mnovyo. Lakini kamera ni wewe yetanga. Hivi kamera kaitawe tango mrembo wa madharau. Hallelujah. Amen. You know, mizi, by the way, nina ongea kile Mungu amenituma. Kwa sababu kuna mtu hapa, anahitaji kuwa kutubu ongelelewa na jeni. Onotebe na umolewa, manu endo kito jeni ya upati ohu, na hilo sinye na ikuwe ya ipuwa mbe yo mundi, ina transfer maisha mako.
mekale mudembonge na ina kafama chamaku kuma mulolongo nyendo kato masoke mao kana sabaki kana runda kana kare wale Yesu asifiwe sana. Akutane na wewe kwa maombi fellowship za jioni, akutane na wewe kwa revival au kule na uyenugata uyenugata umwe ni mama rudi bae ndio hamu lolongo na ndivi elini kwa sababu ameo mungu ngai nimeheli yanga ya leo. It is true. It is possible. These men are carrying keys. Maandiko yanasema ya kwamba the voice of God. It is because whenever you want to listen from the voice of God, you have no prophet in your spirit. Even me, myself, even Elivio, I am what I am because there is a prophetic word that was spoken to me. And that is why Amen. The voice of God was rare. Make sure in your life, ujakubali ya kwamba the voice of God becomes rare in your life. Nimekuambia point number one. Whenever you want to provoke the voice of God, never you want to listen from the voice of God, make sure these prophets, men of God, they are way of God's voice. They are an avenue of God's voice. Isaiah chapter 45, verse 1. 45, verse 1. Na Isaiah anasema ya kwamba, this is what the Lord Almighty say. Amen. The Lord says, this to Cyrus is anointed one, whose right hand I have grasped and subdued nation before him, to unloose the loins of kings, to open the door before him, and the gate will not be shut. Amen. My God, this is what the Lord, New King James Version, he actually did say my mama, and this is what the Lord Almighty said. Isaiah anasikiliza sauti ya Mungu na anaongea kinywa cha Mungu, anaongea the heart of God. Ajasema ya kwamba yeye mwenyewe, kwa sababu Mungu amenyamaza na watu hawajasikia sauti, anasema mimi mwenyewe, this is what the Lord Almighty say, that nimekuinua. Mungu nabii wa Mungu anatafsiri kile Mungu ambacho ameongea, kile wewe ukasikia. Mtumishi wa Mungu ana unlock, ana unloose kile ambacho kimefungwa, anakifungua, anakitoa kwa kinywa cha Mungu. Yaani nabii ama mchungaji anatoanga maneno kwa kinywa cha Mungu, anaweka ndani yake na anaongea. Hayo maneno ambayo ameongea ndio yanakuwa ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Many times we fail because wewe mwenyewe unafikiria ni ya kwako, na kwa kabisa umeokoka na umebatizwa na umejazwa Roho, lakini nimekuambia kuna mipaka hauwezi ukavuka unless there is a prophetic word in your spirit, unless you have been spoken to by the prophet of God. Amezungumza. Ile ingine, number two, by the way of sacrifice. Provoke the voice of God through the man of God. Mesema, you can provoke the voice of God through the mouth of the prophet. Amen. Whatever you do to the man of God, whatever you do to the man of God, you provoke him
to speak something in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ati kwenda kumwambia mchungaji, because you provoke him. Unafanya kitu mpaka yeye mwenyewe anazungumza freely, anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. You do something that make him, can make him speak something over your life. Unaenda kwa mchungaji, umekutana na mchungaji, unajua ako na shida fulani, unajua ako na hii, lakini bado pamoja na shida zako wewe unaendelea kumutandika ama kumchapa, yani kuungana kutengeneza nini ya kutandika. You are provoking him even to speak negatively. Now whatever he speaks, if he can open, he can close. Hawa wajasikia? If he has a key that can open, he has also the key that can close. Bwana Yesu asifiwe sana. Make sure wakati unaishi with the man or the prophet of God, kila kifungua ako nacho ni cha kufungua maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati zingine nimeona ingine ilikuwa ina trend. Hata leo mchungaji amenibariki sana. Ameuliza Uza, ni kwa nini alikufa? Ule alishikilia sanduku ya agano. Alikuwa wakati Musa na wanavuka na kina Aaron, akaona sanduku ya agano inaanguka. Kwa hivyo akakimbilia ashike ile sanduku ili isianguke, na Mungu akamsaidia akakufa hapo hapo. Wae, ni kwa sababu alishika sanduku ya agano ambayo ndio inabeba sheria na agano za Mungu. Lakini sanduku haikuwa na shida. Kile kilikuwa na shida ni ng'ombe wenye walikuwa wamevuruta hilo sanduku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio wangewasaidia wapite mahali pazuri ili ile sanduku isiweze kwenda kombo. Lakini akakimbilia kushika sanduku badala ya ashikilie asaidie ng'ombe wa kule washibe. Ng'ombe hiyo nikitodia na ino kiwi kuzikaza neza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ng'ombe hiyo nikitodia na ino kiwi hiyo zoba lochekasia. Amen. Ikate lima na iwanu kwa nunu ng'ombe zinaanza. Na kitodia kiwa kiko kiko baaza. Kirengeza. No jomba nanga jomba nanga kate ina na niti idwa jombe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibuwa. Kitodia jomba nanga muhibu ya jombe muhidwa. Na ng'ombe nitiwa nanza. Iza nuku ni hiyo mwodi ingida. Na nundu ni hiyo nuka wene. Uye nuka kwate. Wekinyo hiyo kwate mwogunwe kenu tatitima. Mwogunwe sitima. Nundu ni natiye za nuku ni nani ng'ombe mwune. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tinamu nane wanano miwage gamba. Mwe hiyo ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaita mchungaji kwako akuje kunenea, na kama vile ameombea watoto hapa. Watoto wanaenda shule. Na kabisa umekubali kwamba watoto wanaenda shule. Lakini hakuna mtu amefanya kitu kwa mchungaji. Amen. Leo tie za ndugu yangu zetu. Na bali mombela ni kuzeje ba. Mimi nilikuwa nafikiria nitaona mtu ameamka. Naona ekodia baada yeye kale uje kiweke. Ili kwa sababu yeye ndiye anavuruta. Nikaje nitawata. Kasha. Kasha. Yeye anavuruta hiyo kasha. Ndiye anavuruta hiyo kasha inaitwa Sunday school. Na kabisa amevuruta hii kasha. Mpaka ndio ameingia hata kwa maji. Amesema Mungu hata maafa ya maji na nini na nini. Yeye nimeingia hapo. Nizuia watoto wasiweze kuzama kwa maji. Nimeingia kwa hiyo gari wanaenda nazo. Nizuia safari yao waende na warudi. Nimeingia kwa hizo shule. Nimezuia watoto wasipatwe na maajali. Lakini yegedwe kuzidropo wale kwa kuzia tu. Kuzia tu tuende, kuzia tu tuende. Kwa hiyo mwazi wa hindi. Amen. By the way, when you walk in your most light, I'm on my performance. Now, God, God help our children. Even a way to perform vizuri. Because you hear more than that. Amen. You are the one I'm here and go home. Amen. Yani sauti ya Mungu itasikika kwa vinywa vya hawa manabii. Sauti ya Mungu
imewekwa. The voice of God that is rare. It was rare. Maandiko yanasema ya kwamba the voice of God was rare during those days in the temple, but in the mouth it was not rare. The voice of God can be rare here in the altar, but in the mouth of the man of God, the voice of God is loud. It is louder. Anahitaji kugongelelea. Number two, nimesema ni sadaka. The way of provoking the voice of God, which is rare, which is silent, you need to provoke it by the way of sacrifice. First Kings 3:4. First Kings 3:4 downwards through 15. Akifika pale, maandiko yanasema kwamba Solomon alienda akamtolea Mungu dhabihu. Na alipomtolea Mungu dhabihu, maandiko yanasema ya kwamba and God appeared to him in a dream. Kwa sababu ya sadaka, the voice of God which was silent, ambaye hakuwa anaongea, Mungu hakuwa amewahi kuongea na Solomon. Nuno Solomon yekala iron sight, a of light, a of road. Yekala aini nai, maandiko ni aiona tu ile ya yosa. Maandiko ndio aiona imetizewa yosa. Maandiko yaani Solomon yekala maisha tu yekala a of road. Lakini kuna kitu ambacho, and the voice of God was silent on him until he made a sacrifice. Maandiko anasema kwamba he slaughtered 1,000 bulls. Oh, ile matelwa. Jito tewa kana rudwa ba yako yenu ngedungwa kuambia dai. Nani tu ndewa? Oh, ile ndewa. Gaya tija eju ni ndaka mea ya nosi. Mungu akakuita, maandiko anasema he appeared. Ni wapi? He appeared to him. Actually. Verse 5. Soma. In Gibeon the Lord appeared to Solomon in a dream by night. And God said, ask what I shall give thee. What? He can look where the gazelle. On a long way, he can look where the Naguta. Kitu kila weka ndemwela ungedia unge munu. Maandiko anasema he slaughtered 1,000 bulls. Akatolea Mungu. Mungu akashuka. Gainda yeta weba ama zabao ni. Ayi nunu nitwa ye muno. Nunu nitwa ye muno. Praise muno. Kila kieta yeta ima zabao ni ndembo. Tata. Rambo rame waiki nukengi kieta yeta ima zabao ni. Kama ni ibada. Mungu akona millions and millions of angels in heaven. Na angipa hili, alaika angipa hili kini, ukasomo kito telema. Malaika wengine, maandiko yanasema, wakona mabawa mawili ya kufunika uso. Na wakona mabawa mawili ya kuruka. Na wakona mabawa mawili ya kufunika miguu yao. Na kuna malaika wengine anasema, anana creature. Yenye ikona mdomo ya simba, uso ya simba. Na pande hii ni uso ya tai. Na pande hii ya nyuma ni uso wa mwanadamu. Kizizi zumbezi yetu. Kika umi na bao na hiyo tena zebala hiyo za time na hiyo ni shiko pepo neusi. Nao ni viumbe wa mbinguni. Kazi yao ni kutoa ibada mbele za Mungu. Maandiko akajiwekea wazee 24. Ukianza na mwanamke ambaye ana kimbo ni gazee, atumea azue miongo 28. Na ni kwa nini alichagua 24? Kwa nini alichagua 24? Tena ni elders. Kazi yao, maandiko yanasema kwamba wanainama, wanainuka. Day and night. Goga ya wina solo isizeo. Nuweza yewe wewe wangaika ni sana. Unajua mimi kiwa single praise and worship team wepo intermei. Kwa sababu sauti yangu nikianza kuimba tu, sauti yangu inavuruta uwepo wa Mungu. Eko ngazi ya nandimi kunene nandimi. Itu ni maizeke kamba, maizeke songo. Aleluya. Wale Yesu asifiwe sana. Mane nandimi za asyonde. Waja kuniambia ati nikifika kwa madhabahu tu. Kabla sijaanza worship. Praise and worship ninaanza. Rika masata. Reka zete. Yani na rima kazo tayama. Waja ni kwa hiyo ni yako. Hiyo yeti uwepo wa Mungu. It cannot break the silence of God. It is the sacrifice.
mutemu. Ukiyopita ni mijimutemu. Amen. Ambia mwenzako basi ni waduka. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hata bibi jioni mutemu kwe. Bibi kwa baya wewe ndio mutemu kangete. Onaenda ndio bibi tino mwanzo bibi tiweka la. Kwa ila ni maunge bibi tino unyo bibi tiweka la. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba God appeared Solomon the night in the dream. Na akamwambia, ask whatever you want me to give you. Jamaa akajaribu kuangalia. Akaona, we, wacha niitishe hekima. Nondo kezira nikine uzeize wa hekime. Bwana Yesu asifiwe. We unacheza na maweto, maana hata tu. Unacheza, hizo ni slave queen, wakati ulikuwa maweto. Saa hizi ni slave queen. Na kila kamoja kanaitisha rent. Na kila kamoja kanaitisha pesa ya Uber. Amen. Airtime. Na ni airtime ni tofauti. Kuna ile human hair na kuna wale wanataka wig. Oh, wig. Kuna wale wanataka wig. Na kuna wale wanataka kunyoa. Box. Amen. Yaani kila mtu na design yake. Eh, anga inenge wisdom. Eh, akaambiwa hiyo nitakupatia na nikuongezee utajiri. By the power of sacrifice. It broke the silenceness of God. It breaks the silenceness of God. Wacha kutoa dhabihu ni kama umeshikilia. Unasema hata nikitoa zinakulwa na wachungaji. Na tu kadhani nina mau. Wajuzi ni wewe tu kwa ndembo. Na tena by the way. Mami, hii sadaka ikuangi yako. Uza mtu mwambie sadaka sio yako. By the way, wacha kutanga maringo ya kusema tunatoanga. Sadaka ikuangi pesa yako. Inakuanga pesa ya Mungu. Na hiyo ni lazima utoe. Wacha nirudie. The word must kwa kizunguzi ni tezieva. Onakwa niyeze. Ni tezieva. Yao command. Then it is a must, it is a command. Ya kwamba ni lazima. Yesu usiende kwa nyumba ya Mungu mikono mitupu. Ukitevama huko madhaiki. Usiende kwa nyumba ya Mungu mikono mitupu. Napenda pesa. By the way, nisiendete pesa. Nye nyumbesa. Gini nivano kewa hano nono kwa za pende na. Gini nivano kewa hano nono kwa mikono mitupu. Gini nivano kewa hano nono kwa mikono mitupu. Tenikana matope ya suki la mtu niende. Amen. Wajanga porojo, wajanga hii mingi. Wajanga hii mingi kusema wachungaji wanapenda pesa. Najua niliona mwingine kwa social media. Anasema wachungaji wanapenda pesa. Ilanga hii tunendika hapo mejia mbesa. Nandike jia dembo. Lakini tukiwa hapo utatoa. Amen. As long as umeingia kwa nyumba ya Bwana, it is a command. Na sio yako. Kwa hivyo na uyaze, ndepo umetila hapo. By the way, inaingianga hapa ikiwa sadaka. Unaleta ikiwa sadaka. Ikiwa hapa. Na ikisha ombewa na wazee wakelewa mikono na mchungaji. Sio sadaka ni pesa. Wewe nana hizo kwa market ni kula ula. Peka unakaa kwa kazi ya hawe. Iba demo. Kuna kaunda ya sadaka. Na sasa. Mwinani ya jawa. Mwachani na hizi zemu za ongo. Hakuna kaunda atiwa. Ofani. Inaitangwa pesa. Na ile cash box. Inaingianga hiyo yangu ya sadaka ndio inaingia ile yako ya mjengo. Kwa hivyo yote inahesabiwa kama sadaka. Inahesabiwa kama pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na angalia zogo kelela atia hii. Etei kilunguje kumi kana nyumbani angaibwe dhalimu kwa uya. Kula wewe kanisa wewe ndio kanisa ni baze ngome kwa kwa maisha hayo. Yai kwa nani kitu yote ni alipo tena yeye ni yeye ni hapa. Hallelujah. Akasema leteni sadaka.
kuombeanga hii mlete kwa gala yangu ili wale wako pale kwa gala wakule. Wale wako mimi sawanao. Amen. Kedonga hii wezi ya ndelu wezi na dunia ama imetala. Makinya letu wama ama katia kuna na bao ni magende ya kambiyeli ya kuhiye. Lakini mukila za muyuma ana bao ni nene grace ni etalilwe letu wa akaudine. Bwana Yesu asifiwe sana. By the way of sacrifice, you can provoke the voice of God through a sacrifice. It is only by the mouth of the man of God that can break the silence of God. Or by the way of sacrifice. Na ya mwisho. Le muzee ungiba huku ino Cornelius. By the way of prayer and gifts. Ini tu kutoa gifts. Ini tu kutoa gifts. Acts of Apostles chapter 10 verse 4. Na hiyo ndio namaliza naye. Gifts. Kutoa tu. Kutoa. Gifts. You can provoke the voice of God. Chapter. Acts of Apostles chapter 10 verse 4. Inasema. Looking intently at him, he became afraid and said, "What is it, Lord?" And he told him, "Your prayers and your acts of charity have come up as a memorial offering before God." Cornelius alitoa na akaomba. Waje hivi tunasukuma na mchungaji tulete ya Shilo. Those are the gifts ambazo zinafungua the breath, the silenceness of God. Hivi ambao unaona mchungaji anakusukumia na unaona ni kama anakuleta by force. By the way, ambayo inakutana ni nadhina. Amen. Kwenye mbele hapo ndani na tena na tena ugeti hii. Watu na wani mwinga wale wakamba you come to you. Wale sio wakamba you come to you. Watu na wani mwinga. No hivi da. No yeka la wenya unaweza kuona hivi da. Ndazija kuona kuimbeni na ndio ya kwenda mabia. Ayide ayide ya kwenda mwinga. Ayide hiyo sa mwinga. Ukalite. No hiki ni wani. No hiki ni wani mwinga ni hiki ni hiki ni uponeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulidani ni adhina. Pesa hati muta na jadina. Ila mwingwa tiyeke ni kanila mwingwa tembo na yungusia kumi. Che muta na nyadina. Wale Yesu asifiwe sana. Beni nawe niko kiko bini wa wewinu uka poleka. Beni nawe niko bini wa wewinu una school fees na balance. Lakini bada haka bini ya mbako uka poleka. Wale Yesu asifiwe sana. Cornelius gave gifts. Na maandiko anasema kwamba, your prayers and your gifts, your charity giving, has come to me as a memorial. Na maandiko yanasema kwamba he appeared to him in the dream. Amen. Naomba ya kwamba Mungu atembelee mtu usiku wa leo in the dream. And whatever had made the silence, the voice of God to be rare in your situation, I pray that God is going to break it in the name of Jesus.